tuheshimiane. Tulisema tufanya nini? Very good. Aya. Waheshimiwa MCS, kujeni tujulikane, tujulikane. Waheshimiwa Governor, ambaye ni mgeni wa heshima, kwa ruhusa yako, hawa ni viongozi wa hii kaunti, wako na midomo ya kujizungumzia na wanazosema mahali ambapo wametoka. Mheshimiwa wa town, sema jina lako. Good. Bwana asifiwe. Ekura Yesu Kipuroe. Ebo jina leo anibomoi. Apatari leo anibomoi. Abeki alimu ni bere. Na sita okopa kusema. Mimi ni UDA. Na mimi MCA wa UDA. Governor, na wageni waheshimiwa wenye wamefika, mimi naokupa Mungu na situma. Ile kitu mimi nataka kusema, Raila anastahili kukaribishwa. Anastahili kukaribishwa. Sikia kwenda huko. Anastahili kukaribishwa kama babu kwa hii area. Hii ni kitamaduni inafanyika ya Waturukana. Wajaluo na Waturukana ni kitu moja. Wamekuja kwa utamaduni. Lakini heshima yenye imeingia ndio mbaya. Na mpaka tuseme hiyo. Raila unapewa heshima. Mimi na kuheshimu kama babu yetu. Lakini si mimi Mturukana, mimi naongea kwa niaba yangu. Niliomba lini nitakutana na wewe nikuambie maneno. Kuniko maneno ya kusengenyana. Mimi nataka kukuambia sisi Waturukana tulikupenda kama Yesu. Na wewe ukatuchukia kama shetani. Museimana ameangaika, wewe hujawahi pay nomination. Askulu huyu anatembea na wewe usiku na mchana, hujapay nomination. Badala upea askulu nomination unapea msichana yako. Vijana wako na tabu. Wanataka kazi. Wangapi wao umepeleka kwa ofisi yako babu yetu? Sisi tunakupenda, hatukuchukii, lakini tunalia kama watoto wako. Ruto. Tunapenda Ruto kwa sababu alipea Ekwe Duro kiti. Akapeana viti. Hata kama mlikunywa ya leo iishe. Mimi ningependa kuuliza kwa ofisi yako, wewe utuandiki sisi? Wewe hakuna siku Mturukana amepata nomination kutoka kwa UDA ya governor, ya MP, ya senator, hatujawahi pata, hata ya mbunge. Hata kama mimi sijapigia wewe kura, hodi inua Mturukana, lakini kukunyisha watoto pombe hivi ndio mnawakunyisha. Mimi siokopi, mimi naokopa Mungu na sitima. Napatikani ametukutanisha, na vile napatikani ametukutanisha, sisi tuko nyuma ya napatikani, na sisi tutafuta napatikani. Napatikani alikuwa UDA, alikuwa Jubilee. Vila tena napatikana alikuwa URP. Napatikana alikuwa URP akiwa MCA Yatubia. Na mpaka ni kuambia baba yetu, ile kitu sisi tumekasirika, wachana na hawa walipelekwa asubuhi mali najua. Ile kitu tumekasirika, wewe ni baba yetu na wewe unatuweka kando. Unapeana nomination kwa makabila yote. Hakuna MP Mturukana atasimama hapa aseme Raila amenipea nomination. Museimana ameteseka na wewe. Ndio huyo yako mashinani anateseka. Wewe hujampeleka. Nikimalizia,
tunakukaribisha kama babu, ingia kama babu. Nikiambia huyu kijana wewe mheshimiwa kutoka Kitale, mheshimiwa kutoka Kitale denye umolele kwa mche mbole ya muriko akupe awe maturukana bisala efo kwenye bisala efo za kulibandu nenye mbube tawe bali maturukana bachinga. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe pande hii.